Ongolea di ongolea. Banaza kutona sa ima ndakana ya shipo vichwa hii Abu Dhabi eh. Papa, ni bongo lenu, korona hii kwako, ni madaji kuna huwa. Musifatiri bali bapumbafu mwaka ni mwisha sema korona hii nako. Korona hiko, hiko na huwa, muangalia fili kumaitezi hini bako na kufwa. Muangalia fili kumaijipti bako na kufwa. Kumapei hini bako na mamwe sama Shin, sama Itali, sama Espan, sama Maalman. Shimunone fili bako na kufwa. Sasa tufanya hivi. Bako wetu turespekte mamezidi barriere ili baautorite wanasema tunawe ku mikono kulamkiana mdesordre. Hapana, tushilamkiana mdesordre. Binti wakasema unakuwa kutembelea, utakuwa kutembelea juu ya nini? Pasteri wako kaene mkono, utaunyekea mkono juu ya nini? Turespekte mamezidi barriere. Wanasema hivi kujiprotege ni wewe mwenyewe na wa mikono yako na sabuni. Kama una na sabuni itirisema hivyo. Je m'endors.